Uongozi wa shule ya msingi na sekondari Mbeza inayoendesha kwa maadili ya kanisa la Waadventista wa Sabato yenye usajili wa nambari SF4355 inatangaza nafasi za masomo kuanzia darasa la kwanza mpaka kidato cha tatu kwa mwaka 2022-2023. Shule ni ya mchanganyiko wa vulana na wasichana ya kutwa na bweni yenye mandhari mazuri ya kusomea. Ina walimu wenye sifa na moyo wa kuwasaidia wanafunzi wawapo shuleni. Shule imefaulisha kwa 100% kwa matokeo ya kidato cha 4 mwaka 2021. Shule inapatikana kilomita 1 kutoka makao makuu ya wilaya ya Butiama. Kwa mawasiliano zaidi tupigie leo 0623013544. Mbeza Secondary School, Education for Self Alliance.